Nerosini Rega, Rosini Rurathime, karibuni sana dhini watavalira yake mulini session ya Inoro TV. Matanya maito ate halia hoza muratu ilore la muli, muli dhayo, dhayo, dhayo. Goku wito, nondho bina rohu ho. Jabayo ila, na ho. Kwa na hata hondo? Utika nae? Hea na domalauka ichogo. Aka ke, ate unyua karia ka kagamera. Ndoaka. Ndoa kanyo na muno kwaje. Ndoa kanyo. Agomaruga keroma. Nengo kohe kerea no he na mundu ite kwendoke. He mundu igure dathi murai. Akiuma gitari. Okire na ngonia ya magoko. Kigare sta. Atutherukie. Ateko. Dire gwira mwana ke uchi agathi murai. Na munyi. Munyi ne gakirwo. Dirai munyite. Ndiko muno. Turameta hali andole manadho theater of absurd. Masio tune manage, none wagi tutere hile mahida. Tukeria uhoro ukehana au ukehana. Jega toko abililia na idhagumia. Ahibirania ikomi merogo ere na idhatu na merogo ere na inya. Ahibirania ikomi, kama harika, merogo ere na idhatu na merogo ere na inya. Elo igate dhiri. Erekei turo mie muehoko ulea tuburaga. Tutego dhagania amugai. Uria watu heide kira nilo ne muehoke ku. Merogore na inyeko ga nigere kei tutaidhanagie. Na tuedanaga mudu na uria uge na tuekanage siyekojaga. Atile kei turu mie muehoko. Le kei turu mie muehoko. Uria tuburaga. Ini. Hope muehoko uria tuburaga. Ini. Tutego dhagania. Ate ubureho muehoko osio na doga dhagania. Ini. Amugai uria watu heire kiranero promise muhokeku waigwa amugai uria watu heire kiranero the promise namuhokeku mirogore na nyekauga ninge rekei tutaithanagie na twedanage mudu na uria ungi na twekanage ciekoje na niwe na handu handikietwa ati wendo ni riathani e Mutanya omothe jega turakenda kwari horo igiurimi agribusiness na turi na gukundu ni nyumba ya maundu maingi na itana gicoka muci twambe tugeithio ni rusi wa ngari wajiku rusi wajiku rusi wa ngari wajiku ni murimi ndeya na anathi ithiraeli gucithia mwaka agethomero horo ucio no agweta kindu kia duada itagwo iro itongoro Karibu sana. Nide kwa historia kwa na itokoro. Kide karibu sana. Okay, then ye. Reino watamada ito yaki. Mwana kurela maa kuthikiriria. Na adia mara yiku herodara. Mkiri yega. Hama rituwa jitago luse wa gari wa jiku. Na de murimi na nimagadia no training ya kwa ya urimi damikire Israel kwa hidari ya mwakomwe. Kwa gwani dirata anyani tu geseja ni ameshiria na tukimenyora tu gika. Wadhile Israel? Dadhile mwaka wa 2016, August, gishoka 2017, June. Kuguru urale maitoguru? Edhaishi ni maga itoguru, in land scale. No, naidishi gishia dry land, onashono otori maga. Ule maga taeka shika na? Mugudoria we currently anda itoguru ni eka ikumi. We ukale maitoguru eka ikumi? Ie. Ne kometi ye? Orient nikiriko na muhiriko uriko gereti hakuhe cio the no gwito turimaga Neptune na Red Pino nicio ikoraga ikoraga ni gitune kana kia white ni gitune okay asante sana asante ninge dokeine kai ugereti maigano karemu ukiro gerie oete kwa hida na donete masokio dogekie hadia dogetekene nene ndere na kuoya dogakue goro agaithio guo gagithio guo gakiagira maundu makome mega jitago kimiti wa gitau nie ri ona nie Israel digithiete akirine No draiwa ni uguthi kimuhi hoko ikimuhi hoko ndio mu hoko sio no drathia Israel ii na ugo ugo thoma kana ha muno muno ni guthoma wagira muno ri noti maundu mangi
Ndio wakio ndio kwa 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 ndio kwa
Katui Grekoria Mulanga Twigwe na Kedede. Alikuwa kado yangu. Ni mtu hata nilikuwa nasikia akisema akona. So I know ni watu wanatii sheria. Tusiwatumie kwa njia mbaya. Na pia nashukuru raia kwa sababu mimi natoka Kiharu. Kiharu is where Matiba was MP. Na Matiba alikuwa anasema let the people decide. Sure. Mimi people's power. Watu wa Kiharu wakiniambia kazi yangu imeisha, nitashukuru Mungu niseme asanti kwa nafasi. Lakini sitaitikia intimidation. Na niko hapa koti, kama kuna mtu akona mashtaka, I am ready to say the whole story because I know from my heart is clean. I am only pleading with them. Mimi ni kijana, na mimi ni kiongozi. Tafadhali, let no one think of harming me because I know there are those plans. Jana tukienda, tulikuwa na ripoti. And it's good I clarify, kwa sababu ni maisha yangu. Kwa nini nilikuwa natolewa Murang'a nipeleke Kamukoji? Because we also have police officers who are our friends. Na walikuwa wametueleza, pahali nilikuwa nipeleke katika cell, kulikuwa na two people. And we know this and we can substantiate. Two people ambao walikuwa wamepatikana na makosa ya juu sana. Nilikuwa nipeleke hapo na haikuwa kwa nia mzuri. So I want to say I am very, very grateful that I'm here talking, and I want to thank the people of Murang'a. Amen. For standing up with what Matiba used to say. Let the people decide. Sure. What waki decide, mimi nitati, but not a government officer. Mwenye tuli campaign akapewa kazi. Sasa kazi yake is to intimidate many of us who sold plots, used our savings to make sure we are where we are. Na mimi ni mtiifu, na nikitakikana pahali popote, I want to request. Don't even set those DSUs. Nitajisalimisha hapo. Na hayo mengi, tafadhali munaelewa siwezi ongea sana saa hizi. Because one, I'm terrified, sijalala, na I'm very, very, mimi nasikia baya sana. Kwa sababu najua hii ni kisiasa, ukinitaka kisiasa, nipate hapa Kiharu. But don't use our instruments to intimidate me. Kwa sababu, mimi nasimamia hawa watu wote, na wanajua kwenye tuko. Kwangu imekuwa a long journey kuanzia wakati nilianza kusikia na kuona kuna fununu ya kwamba rafiki yangu Dede Nyora naweza kuwa ndani, na wakati hiyo kisanga lilipofanyika wakati wa Sunday niliweza kumuongelesha mheshimiwa, nikamwambia ajichunge kidogo hawa watu siwaamini, na nyumae alipoenda kule kwa talk show nikaenda nikamuona na tukajaribu kupanga. Na nilifurahia venye alisema yeye hata jificha, atafanya kazi. Na niseme ya kwamba hakuna hata siku moja my friend Dede Nyoro ameenda akajificha, amekosa kufanya kazi yake. Jana alishinda kazi ya CDF, akaenda pande ya Kiangage, akaenda pande ya Kahuya, na nyumae jioni akakuja katika hicho kipindi. Na pale juu walipokuwa katika hicho kipindi, tulikuwa tuna uoga ya kwamba kunaweza tokea mushkin, patokea vurugu. Maafisa walikuwa na ukali mwingi sana. Wakakuja wakavunja mpaka ile tunaita kio cha dirisha magari yake. Wakadeflate hiyo gari yake. Na wakasema wanataka kustorm. Uzuri tukaweza kuongea na wao, tukaelezea pana. Dede ni mtu ambaye ni wa amani. Wacha niye kipindi kimalizike, niingie ni tutakuja naye. Diposa ni kweli baada hicho kitu kuisha, tukaenda, mheshimiwa akatoka nje na akaanza wakampeleka kule juu. Na niseme ya kwamba ni kweli, nimepata waliweza kunipigia simu, wakinielezea kwamba wanadrop hayo mashtaka. Lakini ni vizuri pia tu na ile tunaita abundance of caution. Na diposa mheshimiwa kuja hapa, tujione kimasomaso ya kwamba ni kweli, zimeondolewa, isiwe ni mtego. Inaweza kuwa ni mtego. Unajua kuelezewa yeye mheshimiwa sijui wakili ambia your client hiki tumeondoka, ni kweli it is true, mimi nilipata hiyo ripoti, but also from a cautious point of view ushakuambiwa kuja hapa na ni mtu ambaye anafuata sheria, ni vizuri hiyo. Pangu nitaelezea watu wa hapa Kiharu ya kwamba mimi pangu nitasimama na Dede Nyoro kufa kupona. Nitasimama naye.
niseme ya kwamba tulijuana kutoka kitambo. Amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi sana. Na mahali popote yuko katika mrengo ambayo yuko, mimi pangu lazima nifuate. Kumbuka huyu kijana alikuwa chairman wangu wa CDF. Na ile kazi tulifanya na yeye, diposa watu wakasema watamchagua awe mbunge. Kama tungefanya kazi mbaya, sifikiri watu wakiharu wangemchagua. Lakini ile kazi tulifanya mzuri mpaka ambayo kwa hivi sasa anaendelezea, wananchi wakiharu wamefurahia sana. Kuonyesha sisi pangu kama rafiki yangu, lazima nisimame naye, itokee chochote. Si mambo na kisiasa, si mambo na mlengo yuko, ako na haki ya kisheria. But my personally, as a personal friend, wajua tunasema ya kwamba a friend indeed is a friend, isn't it? So unajua marafiki wako wakati unaanza kupata shida. Niseme ya kwamba, nitamuelezea my friend ya kwamba hizi mashida ambazo unapitia kwa hivi sasa ndizo hufanya watu wale ambao wanakuwa vigogo wa siasa wapitie. Tunajua kwamba Uhuru Kenyatta na mdogo wake ambaye tunamuita naibu yake William Ruto, wasipokuwa wangeenda ICC wangefika hapo, si ndio? So hii mashine inaendelea, usijua ni Mungu anakuletea ndio uweze kuendelea na uendelee kabisa. Na mimi kama rafiki yako, I want to assure you, nitakuwa behind you and ensure you succeed. Na wale ambao wanakuletea hiyo madharau, wajue sisi watu wa Murang'a, sisi ni watu ambao tuko imara. Murang'a County, tunafurahia ni kwamba diyo county imekuwa ikitoa vigogo wazito kisiasa. Matiba alitoka hapa, Charles Robia alitoka hapa. Kumbuka ya kwamba watu kama Kiano, wale viongozi vigogo. So mimi nafurahia kuona the new generation of leadership kutoka hapa Murang'a County, ambayo inasimama inasimama kabisa, haiogopi, ni very courageous. Na for me, I think that's positive, and we are there to support the youth of Murang'a, to tell them we support them in this new dispensation. Of course, when we get a clear understanding, which is very verifiable, that there are no charges, of course they have communicated to us, but it's not in a written form, we shall be happy. And I'm sure Mheshimiwa will be happy, isn't it? Because to us, we want to ensure that the charges which have been leveled against him are baseless. They are not founded in any evidence law. We do not have an iota of evidence that shows my client was in any way involved in any criminality during that function. So for us, we want to ensure our client is set free, and we are going to stand with him. As to the next issue, for me, I think that is best addressed by the principals of the party. For me, I belong to a Jubilee party that is united, that is peaceful, that also that wants to ensure that Kenya prospers. Yes. And for me, that is what I want. I want to ensure Kenya becomes one, and that is the Jubilee party that we were taught. The only thing I also want to emphasize is that my friend here is a very strong supporter of Uhuru Kenyatta Muigai. Those people who are spreading propaganda, trying to frame as if there are factions which are not supportive of Uhuru Kenyatta, they are not talking the truth. Remember, for instance, during my wedding, my friend here was my best man, and he made some requests to the president. Yeah? After we had a discussion, those things have been affected by the president. For instance, the Mukango bus, which he made a request, it has been given. We now know the road that the president promised to tarmac from Maragi to Withaga. Again, it is going to be tarmac very soon. So if at all the president is not our friend, surely, could he have done that? No. So the truth is, I want to assure everyone that my friend is a strong supporter of the president, and therefore let us not put any demarcations between him and his other political plans. Thank you. Nigo kuhana korea igotini ilia Murang'a korea dede nyoro na waki wake makoreto irogo kangata makoreto mage kinyia kwa kahida gaka utiramenye kana nigo etuete ito igotini kana nidhitako ireko isikoreto sieho noni tuwe koloto wekemenya kahida gatariko nene nikorea dikana ne mara huriro otukua Hawaii marero dhitako isho nisie herio kugo kiulia ni ati
kiria gitumite magithi gotine rucini ro muthi niki maucio muthi ni tukoro tukirwo ni andiki aito amohoro no higo turaba kiondo thini wa tavarira yake muri muthenya muthi tukenda kwadiriria undu wegie urimi thini wa vururi uyu tuikirie soke kaida tarikunene.